إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. تكزون katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaopata maisha mazuri yatakayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ya hapa duniani lakini pia maisha ya kesho akhera, ni wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale Muislamu anapofahamu ya kwamba jambo hili Allah ameniamrisha mimi nilitekeleze, na akawa ni mwenye kulitekeleza, lakini vile vile akajua kwamba jambo hili nimekatazwa na Allah na akawa ni mwenye kukatazika, bila shaka muumini huyu atakuwa ni taqi, atakuwa na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na muumini huyu kwa hakika atafanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini vile vile atafanikiwa katika maisha yake ya akhera. Ahibba, hutuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema almudawamatu ala taa wa thamaratuhu, kudumu katika taa, kudumu katika ibada, na matunda na faida ya mtu ambaye anadumu katika ibada, anadumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Shawwal, na kabla ya Shawwal watu walikuwa wako ndani ya mwezi wa Ramadhan, na ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamefanya mengi, wamejitahidi katika ibadati mbalimbali, wamejitahidi katika khairati mbalimbali, wamejitahidi katika kuyafanya yale ambayo wanatakiwa kuyafanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu ambao unapomalizika mwezi wa Ramadhani wanakuwa si wenye kuendelea na taa, wanakuwa si wenye kuendelea na ibada, wanakuwa si wenye kuendelea na khairi mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani ukimalizika na khairi zote zinasimama, mtu anarudi kule alipokuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani.
waja wema waliotangulia wao walikuwa mwaka mzima wako ndani ya ibada, mwaka mzima wako katika toaa. Waja wema walikuwa unapomalizika mwezi wa Ramadhani wanatumia muda wa miezi 6 kumuomba Allah na kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie yale ambayo waliyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanambembeleza, ya Allah, naomba unikubalie visimamo vyangu. Ya Allah, naomba unikubalie sadaka zangu. Ya Allah, naomba unikubalie funga yangu. Ya Allah, na kuomba unikubalie mema yote na kheri zote ambazo nilikuwa nazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hawa waja wema walikuwa wanachukua muda wa miezi 6 wakimbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo waislamu wengi wameshasahau kwamba hivi punde wametoka katika mwezi wa Ramadhani. Hata ukimuuliza ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukiacha ibada ya kufunga, kuna ibada gani ambazo wamezifanya, tayari mtu amekwisha kusahau. Lakini waja wema walikuwa hawasahau, wanambembeleza wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie yale ambayo wameyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kufanya ibadati sio kazi. Kufanya ibadati ni rahisi. Ugumu unakuja katika kukubaliwa matendo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ugumu unakuja katika kukubaliwa ibada zako na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu katika imani, tuwe kama waja wema, hata kama hatutokuwa kama wao, lakini tuchukue muda mwingi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie mema na mazuri na kheri mbalimbali ambazo tulizifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumbembeleze Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumalizika kwa Ramadhani si kumalizika kwa ibada. Kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani si kumalizika kwa kheri. Sio kwamba mwezi wa Ramadhani umeondoka na kheri zote kwamba hakuna kheri tena. Sio kwamba mwezi wa Ramadhani umeondoka na ibada hakuna ibada tena. Lakini kuna watu ambao tabia yao ni kuabudu masiku na miezi. Masiku haya yanapomalizika na miezi hiyo inapomalizika, utawaona hawako tayari kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazikimbia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale ambao walikuwa wanamwabudu Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha wa qad madha. Ramadhani amekwisha kumalizika na amepita. ومن كان يعبد الله حقا فعليه أن يستمر في طاعته وعبادته. na aliyekuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, aendelee na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, aendelee na kheri na mambo mazuri aliyokuwa akiyafanya, aendelee nayo hata baada ya kumalizika Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika masiku yote. Kwa kuna watu ambao wanaabudu masiku, yeye anafanya ibada Ijumaa hadi Ijumaa. Ijumaa inapomalizika hapa katikati haswali mpaka Ijumaa nyingine. Huyo mtu anaabudu siku ya Ijumaa, hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Angekuwa na muabudu Allah, angemwabudu Allah katika kila siku, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na ndiyo maelekezo ya dini. Lakini pia kuna watu wanaoswali Idi hadi Idi. Yani Idi inapomalizika ana kanzu yake kwa ajili ya kuswalia Idi. Idi inapomalizika ile kanzu inawekwa sandukuni mpaka itakapofika Idi nyingine. Hapa katikati Muislamu haswali, anasubiri mpaka Idi ifike. Lakini kuna watu ambao wanaabudu miezi, anafanya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inapomalizika hafanyi ibada tena mpaka Ramadhani itakapofika. Haulai yaabuduna al-ayyama wash-shuhur. Hawa watu wanaabudu masiku na wanaabudu miezi. Lakini anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu Allah yuko katika masiku yote, Allah yuko katika miezi yote, haachi ibada hata baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Tuzoni katika imani, kama tulivyosema kwamba hutuba yetu itatuhimiza kuendelea na ibada,
na kuendelea na toa na kuendelea na mambo mema na mambo mazuri, lakini pia unapokuwa una tabia hiyo, unadumu na ibada, ni faida gani utakayoipata? Ni matunda gani utakayoyapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Miongoni mwa matunda na faida za kudumu na ibada, annaha sababun limahabbati Allah subhanahu wa ta'ala lil'abdi. Kudumu na ibada, kudumu na mambo ya kheri, hiyo ni sababu ya mja kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani asiyependa kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi sote tuko tayari kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tuko tayari kupendwa na Allah, tuwe tayari kuendelea na ibadati mbalimbali. Tusiwe tayari kuacha ibada kwa sababu ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Kwa miongoni mwa faida na matunda ya kudumu na ibada ni kwamba mtu mwenye kudumu na ibada anatengeneza mazingira ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala Allahu azza wa jalla. Mtume amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hii ni hadithi al-Qudusi. Allah anasema, wama yataqarrabu ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma iftaradtu alayhi. Hatajikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa kufanya jambo ambalo ninalipenda zaidi kuliko kufanya jambo ambalo nimemfaradhishia, kuliko kufanya jambo ambalo nimemlazimisha alifanye. Salu abdi yataqarrabu ilayya, na hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi bin nawafil, kwa kufanya ibada za sunna, hatta uhibba, mpaka nitampenda mja huyo. Fa idha ahbabtuhu, ikifikia mahala nikampenda mja huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa ndio masikio yake ambayo anasikia kwa masikio hayo. Ina maana mtu huyo hatakaa sikiliza cha haramu. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa ndio macho yake ambayo anaangalia kwa macho hayo, kwa maana hataweza kuangalia cha haramu. Wa yadahu allati yubtishu biha, na mimi nitakuwa ndio mkono wake ambao ndio utakuwa unashika, kwa maana hiyo mtu huyo hataweza kushika cha haramu. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi nitakuwa ndio mguu wake ambao ndio atakuwa anatembea nao. Hataweza kutembea na kuyaendea maasi, hataweza kutembea na kuyaendea madhambi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in sa'alani, ikiwa mja huyu ataniomba mimi, la u'tiyannahu, nitampa kile ambacho amekiomba. Ya salam! Mtu anapopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kudumu na ibada, kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema mtu huyu mimi nitakuwa ndio masikio yake ambayo anasikia, mimi nitakuwa ndio macho yake ambayo anaona, mimi nitakuwa ndio mkono wake ambao ndio unashika, mimi nitakuwa ndio mguu wake ambao anatembea. Mja huyu atakaponiomba mimi chochote ambacho ataniomba, mimi nitampa mja wangu kila alichokiomba. Wala inista'adhani, na ikiwa ataniomba kinga, nimkinge na mambo mabaya, la u'idhannahu, nitamkinga. Rawahu al-Bukhari. Hii ni faida ya Muislamu kudumu na ibada. Faqawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, Allah anasema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hataacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya ibada za sunna mpaka itafikia mahala nitampenda. Kauli hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala dalilun ala anna almudawamata walistimrara ala alamal as-salih sababun limahabbati Allah azza wa jalla lil'abdi.
hiyo ni sababu ya mja kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule wewe kudumu na ibada, kwa kule wewe kudumu na ibada tena za sunna, iwe ni funga za sunna, iwe ni swala za sunna, iwe ni kutoa sadaka, hizi zote ni ibada za sunna. Muislamu anapodumu nazo anatengeneza mazingira ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kudumu na ibada, kudumu na mambo ya khairi ni sababu ya sisi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matunda na faida ya kudumu na ibada, annaha sababun litakfiri alkhataya wadhunubi, kwamba kudumu na ibada ni sababu ya kufutiwa makosa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kusamehewa makosa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahihaini, katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, siku moja akiwa amekaa na masahaba zake akawaambia, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum, mnaonaje mto wa maji ukawa unapita katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marat, na akawa anaoga kila siku mara 5 kwa siku, hal yabqa min daranihi shay'un, je kuna uchafu utakaobakia katika mwili wake? Mtu ambaye anaoga mara 5 kwa siku, hivi mtu huyo atakuwa kuna uchafu utakaobakia katika mwili wake? Qalu, maswahaba wakasema, hata kama na wewe pia ungeulizwa ungesema hivi hivi. Maswahaba wakasema, la yabqa min daranihi shay'un, hakuna uchafu utakaobakia kwa mtu huyu. Mtu ambaye anaoga mara 5 kwa siku, bila shaka mtu huyo atakuwa ni msafi sana na hatakuwa na uchafu wa aina yoyote. Qala, mtume akasema, fadhalika mathalu salawati al-khamsi, huo ni mfano wa swala 5, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah hufuta kwa kupitia swala 5 makosa. Mtu anapokuwa ni mwenye kuswali swala 5, kila unaposwali kama kuna makosa madogo madogo yaliyofanyika kabla ya swala au baada ya swala, madhambi hayo yanafutwa na swala. Unapoiswali swala yanafutwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikija swala nyingine hivyo hivyo, ikija swala nyingine hivyo hivyo. Hivi kweli mtu huyu atabakia na madhambi kweli? Bila shaka mtu huyu atakuwa ni msafi wa moyo, mtu huyu atakuwa hana madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kudumu kwake na ibada. Lakini uwe ni mwenye kusimamisha swala 5 kama alivyosema mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhalika mathalu salawati al-khamsi, huo ni mfano wa swala 5. Sio unaswali swala 1 kwa siku zingine hauswali, sio unaswali swala 2 kwa siku zingine hauswali, swali swala zote 5 upate faida ya kufutiwa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao walikuwa wanaswali katika mwezi wa Ramadhani, baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika wamekimbia swala 5, hana tena mtu swala 5. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa unapochelewa kidogo msikitini, utaswalia kule mbali kabisa nje. Namna watu walivyoshonana, namna watu walivyojaa msikitini. Leo watu hawa wameenda wapi? Hawa ambao walikuwa mwezi wa Ramadhani leo wako wapi? Wameenda wapi? Ndugu zangu katika imani, watu waendelee na swala 5, na waendelee kuswali swala 5 kwa jamaa, hasa kwa wanaume. Wanaume ni lazima kuswali swala za jamaa msikitini. Sio mtu anakwenda kuswali nyumbani kwake peke yake, au mtu anaamua kuswali katika kazi yake mwenyewe peke yake. Misikiti hii imejengwa ili tuweze kuswali swala za jamaa. Tuswalini swala za jamaa misikitini. Lakini endapo tutaacha kuswali swala za jamaa misikitini, tutakuwa tumeacha utaratibu na maelekezo na mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, law annakum sallaytum fi buyutikum, lau nyinyi kama mtaswali katika majumba yenu, mkaamua kila mmoja akaswalia nyumbani kwake, la taraktum sunnata nabiyikum,
mtaacha suna ya mtume wenu, mtaacha mafundisho na mwenendo wa mtume wenu, walau annakum taraktum sunnata nabiyikum, kama tafikia mahala mtaacha mwenendo na mafunzo ya mtume wenu, la dhalaltum, mtapotea na mwisho wa siku mtaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mafunzo ya mtume yanatufunza mwanaume anatakiwa kuswali swala ya jamaa msikitini, sio kuswalia nyumbani. Nyumbani swali swala za sunna, lakini swala ya faradhi njoo kuswali msikitini, usiswalie nyumbani. Unaposwalia nyumbani utaacha mafunzo na maelekezo ya mtume wako, na kama tafikia mahala ukaacha mafunzo na maelekezo ya mtume wako, utapotea na mwisho wa siku utaingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida na matunda ya Muislamu kudumu na ibada, annaha tanha sahibaha anil fahsha'i wal munkar. Mtu anapodumu na ibada, ibada hiyo inamzuilia yeye na kwenda kwenye mambo machafu na mambo mabaya. Mtu anayeswali swala ipasavyo, mtu mwenye kuswali swala 5, hautamkuta anafanya mambo ya ajabu ajabu, hautamkuta anafanya mambo ya munkar, hautamkuta anafanya mambo ya fahisha, mambo machafu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika swala inamkataza mtu na mambo machafu, mambo ya fahisha machafu, yakiwepo mambo ya zinaa na mambo mengine na mambo ya munkari vile vile. Swala inamkataza mtu na mambo hayo. Lakini endapo mtu anaswali lakini bado anafanya mambo ya fahisha, anafanya mambo ya munkari, yawezekana swala yake ina shida. Huyu anatakiwa ajichunguze vizuri swala yake, aiangalie vizuri na ajiangalie yeye mwenyewe, ajipime na ajikague vizuri. Lakini ukiswali swala ipasavyo na ukawa ni mwenye kudumu na ibada, ibada itakuzuilia wewe na machafu na mabaya. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, mtu mmoja alimjia mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna fulana yusalli bil-laili, hakika fulani anajitahidi kuswali swala za usiku. Unapoingia usiku yeye halali, anasimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha asbaha saraqa, anapoamka asubuhi anaiba vitu vya watu, anachukua vitu vya watu. Huyu bwana ni mwizi. Kana kwamba anamlalamikia mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu wa namna hii kwa nini anajihangaisha kuswali usiku? Na ndiyo maneno yanasemwa na Waislamu. Yawezekana kuna mtu anakosea, Muislamu ambaye yeye si mwenye kuswali, anasema bora mimi nisiyeswali kuliko huyu bwana anaswali lakini anafanya mambo 1 2 3 4 5. Wewe hauna ubora. Angalia jibu la mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, akamwambia yule bwana, innahu sayanhahu ma taqul, hakika haya unaoyazungumza haya, kwamba huyo bwana ana tabia ya kusimama usiku kufanya ibada, ana tabia ya kuswali usiku, hicho kisimamo chake cha usiku itafikia mahala kitamzuia na kitamkataza na wizi, hataendelea kuiba. Mtume hakusema kwamba huyu bwana aache ibada, aache swala kwa sababu ni mwizi. Mtume akasema hicho anachokisema kwamba anakifanya, anasimama usiku kufanya ibada, itafikia mahali katika imani. Miongoni mwa faida za kuendelea na ibada, innal abda idha kana yudawimu ala al-amali salih, mja anapokuwa ni mwenye kuendelea kufanya mambo mema, mambo mazuri, mambo ya ibada, mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, thumma arada alayhi udhrun, kisha akaja akapata udhur min maradhin, akapata udhuru wa maradhi, au safarin, au akapata udhuru wa safari, akawa hawezi tena kuyafanya yale ambayo alikuwa akiyafanya, kutiba lahu ma kana ya'malu hala sihhatihi, ataandikiwa yale ambayo alikuwa akiyafanya wakati alipokuwa mzima, wa iqamatihi, na ataandikiwa yale ambayo alikuwa akiyafanya alipokuwa yuko katika mji wake, hayuko safarini. Endapo tafikia mahala
mtu amekuwa ni mgonjwa, lakini kabla hajawa mgonjwa alikuwa anafanyaga mambo ya kheri. Atakapokuwa mgonjwa hawezi kufanya kheri hizo, anaendelea kuandikiwa thawabu na Allah kwamba anafanya kheri hizo, kwa sababu aliwahi kudumu na hayo mambo ya kheri. Na afya hizi, ndugu zangu katika imani, hatuna guarantee nayo. Inafikia mahala hauwezi tena kufanya ibada kwa maradhi ambayo umeyapata. Hauwezi tena kufanya ibada kutokana na uzee uliokuwa nao. Allah anaendelea kukuandikia kwamba unafanya ibada mpaka utakapokufa. Au mtu yuko safarini anashindwa kufanya ibada ambazo alikuwa anazifanya anapokuwa yuko mjini kwake, lakini safarini akashindwa kufanya ibada hizo, anaandikiwa thawabu kwamba amezifanya ibada hizo mpaka atakaporudi katika mji wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Mtume anasema idha maridha al-abdu au safara, mja anapokuwa mgonjwa au anapokuwa safarini, kutiba lahu ma kana ya'malu hala sihhatihi, ataandikiwa ibada ambazo alikuwa anazifanya, anaandikiwa thawabu zake atakapokuwa amekuwa ni mgonjwa, au atakapokuwa amesafiri anaandikiwa ibada ambazo alikuwa anazifanya wakati wa uzima wake, na anaandikiwa thawabu za ibada ambazo alikuwa anazifanya alipokuwa katika mji wake, si msafiri. Rawahu al-Bukhari. Kwa ndugu zangu katika imani, kudumu na ibada ni sababu ya wewe kuja kunufaika na ibada hizo utakapokuwa umeshindwa kuendelea na ibada kama hizo. Na anaingia vile vile mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ya kheri kwa mali yake, ikafikia mahala akafirisika, ataendelea kuandikiwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anatoa sadaka kama alivyokuwa anatoa wakati alipokuwa na mali. Tudumu na ibada. Ibada zina faida kubwa na matunda mengi. Miongoni mwa faida na matunda ya kudumu na ibada, sababun lihusni al-khatima, ni sababu ya Muislamu kupata mwisho mwema. Ikiwa wewe ni mwenye kudumu na ibada, ikiwa wewe ni mwenye kuendelea na ibada, hii ni sababu ya wewe kupata mwisho mwema. Alkullu yatamanna an yakuna qabruhu rawdatan min riyadil janna. Wote, wanadamu wote wanatamani ya kwamba, kila mmoja anatamani ya kwamba kaburi lake liwe ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Kila mmoja anatamani namna hiyo. Hakuna anayetamani kwamba kaburi lake liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Hakuna anayetamani kwenda kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kullu yatamanna aljannata, na watu wote wanatamani kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin al-amani la tanfa'u, lakini matamanio tu peke yake hayatamnufaisha mwanadamu. La budda min al-amali, hakuna budi kufanya matendo. Wa amaluka yakunu ala dawami, na matendo yako yawe ni yenye kudumu. Sio unafanya alafu inafikia mahala unaacha. Matendo yako yawe ni yenye kudumu, itafikia mahala utapata husnul khatima, utapata mwisho mwema. Nani asiyetaka kupata mwisho mwema? Kila mmoja ukimsikiliza anakuambia naomba Allah nijalie mwisho mwema. Mwisho mwema haupatikani kwa maneno tu. Mwisho mwema unapatikana kwa matendo mema, kwa matendo mazuri, na matendo hayo mazuri yawe ni kwa kudumu, sio kufanya alafu inafikia mahala unaacha. Dumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, dumu katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri ili fikie mahala uweze kupata mwisho mwema. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبة، khutba yetu ilikuwa inazungumzia umuhimu wa kudumu na ibada na matunda na faida zitakazopatikana kwa mtu ambaye ana tabia ya kudumu na ibada, si mwenye kukatika na ibada, ni mtu wa ibada siku zote. Tumeona faida zake
na matunda yake. Ama hutuba yetu ya mwisho tutaelezea alamatul qabul, alama na dalili ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekubaliwa matendo yao katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani kuna watu ambao wamekubaliwa matendo yao na kuna watu ambao matendo yao hayajakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuangalie kwa alama hizi, yawezekana ukajipima, je, mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekubaliwa matendo yao au ni miongoni mwa watu ambao matendo yao hayajakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Utajipima kwa kupitia maneno haya, utajipima kwa kupitia dalili hizi, utajipima kwa kupitia sifa hizi. Alama ya kwanza, alqalbu aqrabu ila Allah ta'ala. Baada ya Ramadhani utauona moyo wako uko karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ulivyokuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Yani baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani unajiona uko karibu na Allah, uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako uko karibu na Allah, hauko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya kwamba wewe matendo yako yamekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya pili, an yuhibba at-ta'a wal ibada. Mtu anakuwa ni mwenye kupenda taa, anakuwa ni mwenye kupenda ibada. Kabla ya Ramadhani yawezekana wewe haukuwa ni mtu wa ibada na ulikuwa haupendi ibada, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani unajiona namna unavyopenda ibada. Inapoadhiniwa swala unapenda uachane na kila kitu kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposikia adhana unaacha kila kitu kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya kwamba matendo yako na amali zako zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama mtu atakuwa hapendi ibada, wakati mwingine analazimishwa na jamaa na marafiki na wazazi, sio yeye moyo wake unapenda ibada, huyo mtu utakuwa kuna mushkeli katika moyo wake. Lakini kama mtu atakuwa anapenda ibada, anapenda swala, anapenda mambo ya kheri, hii ni kuonyesha kwamba mambo yake yamekubaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa dalili na alama za kuonyesha kwamba matendo yako yamekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la yatruku at-ta'ati wal ibadati allati kana ya'malu fi Ramadhana. Huyo mtu hayuko tayari kuachana na kheri na ibada na toa ambazo alikuwa anazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama ni funga, ataendelea kufunga, hata subiri tena funga mpaka ya mwakani tena. Kuna funga ambazo ziko hapa katikati. Baada ya Ramadhani tutamuona anafunga sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man soma Ramadhana, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu 6 min Shawwal, kisha akaifuatishia Ramadhani kwa kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahari, mtu huyu anaandikiwa thawabu kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Anapata thawabu sawa na mtu ambaye amefunga mwaka mzima. Sasa mtu ambaye amali zake zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utamuona ni mwepesi wa taa, utamuona ni mwepesi wa ibada, hasa ibada ambazo alikuwa anazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa ibada ambazo alikuwa anazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ni funga. Utamuona anapenda kufunga, atafunga 6 atamaliza. Na hapa tambihi kwa wale ambao hawajafunga 6, bado tuna siku za kufunga 6. Bado tuna nafasi ya kufunga masiku 6. Ukiyafululiza na maliza. Masiku haya yana kheri, masiku haya yana fadhila, masiku haya yana thawabu. Usiache kuyafunga masiku haya, ndugu yangu katika imani. Kwa mtu ambaye amekubaliwa matendo yake mwezi wa Ramadhani, utamuona ni mwenye kufanya ibada, utamuona ni mwenye kuendelea na ibada ambazo alikuwa anazifanya katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa anafunga, kwa utamuona anafunga, atafunga 6. Atakuja atakuwa anafunga siku za Alhamis na siku za Jumatatu. Utamuona anafunga masiku meupe, utamuona anafunga funga ya Daudi. Anafunga siku moja, anafunga siku moja, anafungua siku moja.
funga ya Daudi hiyo. Kwa utamuona yuko bize na kufunga mwaka mzima mpaka anakutwa na Ramadhani nyingine. Funga za sunna bwana hazimpiti mtu huyu. Lakini kama ni ibada, kama ni swala, mtu huyu haachi swala. Kama ni sadaka, mtu huyu haachi kutoa sadaka. Muda wa kuwa ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaendelea kutoa sadaka. Ijumaa kama hivi ameandaa sadaka yake, amempa mpaka na mtoto wake vile vile, amempa mpaka na mke wake vile vile, kwamba leo ni siku ya Ijumaa, mtoto wangu chukua sadaka, utatoa sadaka. Watoto hawa tunatakiwa tuwazoeshe mambo kama haya. Tunashindwa na watu wa upande wa pili, wanapotoka kwenda kwenye nyumba zao za ibada, wanahakikisha kila mtoto anapewa sadaka. Tena sio sadaka ya kitoto, anapewa sadaka ya nguvu kabisa, kwamba wewe shika hii 20,000 utatoa sadaka. Mtoto anaangalia hivi 20,000 hii inaitwa sadaka, ina maana jambo hili lina maana sana, basi jambo hili ndio maana mzazi wangu ananiambia nikalifanye. Anakuwa akiwa anajua kutoa sadaka ni jambo la msingi. Lakini leo ni watu wangapi ambao leo wamekuja Ijumaa, lakini watoto wao hawajawapa hata sadaka ya kuja kutoa msikitini? Kwa sadaka ambayo ulikuwa unaitoa katika mwezi wa Ramadhani, itoe hata hivi sasa. Endelea na ibada hiyo, usiache. Wema ambao ulikuwa unaufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea na wema huo. Maneno mazuri uliokuwa ukiyasema ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea kusema maneno mazuri. Sio Ramadhani imemalizika umerudi kwenye ufedhuli, umerudi kwenye maneno machafu, umerudi kwenye matusi. Kwa mtu ambaye amekubaliwa amali zake na Allah subhanahu wa ta'ala, hatoacha kuyafanya mema na mazuri na kheri ambazo alikuwa anazifanya katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa dalili na alama za kuonyesha kwamba umekubaliwa matendo yako ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kwamba mja huyo la yaudu ila ayi dhanbin taba ila Allahi minhu fi Ramadhana, hatorudia tena dhambi ambayo aliitubu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alimueleza Allah kwamba nimetubia na nimeacha dhambi fulani, sitoirudia tena dhambi hiyo. Na hata baada ya kumalizika Ramadhani hayuko tayari kuirudia dhambi hiyo. Lakini mtu ambaye aliacha dhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani imemalizika, amerudia madhambi yake tena. Wakati mwingine watu wanaagana, mtu ana kimada chake, anamwambia Ramadhani imekuja, kwa hiyo tukae mbali, tutaonana baada ya Ramadhani. Kwa kweli mja huyu hata akifunga, funga yake haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu natakiwa uache madhambi moja kwa moja. Msiagane kwamba tutaonana baada ya Ramadhani. Ina maana wewe ulikuwa unaiogopa Ramadhani, lakini umuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni unamwabudu Ramadhani, unaiogopa Ramadhani. Ramadhani ndio Mola wako, lakini kama Allah ndio Mola wako, usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, kwani kufunga ndoa, jambo hili lina ugumu gani? Ndani ya dakika chache tu, dakika 2 mmeshaoana. Kama mnakusudia kufanya sherehe, itafanyika baadaye. Lakini utakuta watu wanaishi bila ndoa, miaka nenda rudi, wanasema tunajipanga. Mnajipanga kufunga ndoa? Ndoa inachukua muda gani jamani? Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo kama haya. Kama mtu hajafunga ndoa na mke wake, afunge ndoa na mke wake haraka. Haujui Allah atachukua lini roho yako. Itakuja kuchukuliwa roho yako na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukiwa uko katika uzinifu, na hii itakuwa ni hasara kubwa sana. Lakini vile vile wazazi, tusikubali mambo haya. Unapoona binti yako amekimbilia kwa kijana, ufanyike mpango, ndoa ifungwe haraka. Lakini utakuta mtoto wa Kiislamu amekimbilia kwa mwanaume, mzazi Muislamu anaridhia jambo hilo, anaona ni jambo la kawaida. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wanawake nao pia, msikubali kuishi katika mazingira kama hayo. Waelezeni hawa ambao mnakaa nao bila ya ndoa, mfunge ndoa. Msikae katika mazingira hayo, ni mazingira ya uzinifu, mazingira machafu, mazingira mabaya. Mtaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa kumwabudu Allah ni kifo. Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin,
muabudu Mola wako mpaka mauti ya kufike. Mwisho wa kufanya ibada, mwisho wa kuacha ibada ni pale utakapofikwa na mauti, na huo ndio utakuwa ni mwisho wa ibada. Kwa ndugu zangu katika imani, tusikatike na ibada, tusiache ibada kwa sababu mwezi wa Ramadhani umemalizika. Ayuha al-ahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadala al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.